Hiyo ni mvua. Ai ai nipati hapa leo. Ninyeshewe tena. Kwani kampuni ni yangu? Hebu acha niende home. Very nice. Mbio mbio kabla leo line ya stage kuwe refu. Spa metro zitaisha. Oi. Na vile nimeharakisha. Urefu ni gharama. Nitakasirika ninunue kademio. Dereto wakari. Leo kuna jam. At least nifike kwa nyumba mapema. Nilijua tu jam haiwezi kosa. Tuniambie imeisha charge. Santa sikiza nini hadi hiyo. Jesus is love. Petrol station tena. Kwani majamaa wamekuwa wakifanya kazi gani siku mzima? Si wangejaza gari mapema. Veka wawili beba. Timati imeja. Dere beba beba. Tumetoka tu stage sahi. Wawiri wadeka, wawiri wadeka. Hata unaenda kuketi wapi? Wawiri dhika. Tena. Dere beba. Si basi meja. Sona so beba beba. Lazima tusimame stage zote. Deka deka deka. Wewe makanga, I hate you. Hadi tunapitwa na lori, si nishuke nikimbie tu. Ingizi kamaanza kushika kai kai kai. Wacha nilale kidogo tu tena niamke. Haya wale wa Madagascar, Madagascar beba. Ati Madagascar, mimi nashukia Ruiru, shukisha. We, kuchoka nayo. 2 hours, kwa hili kwa naenda rongai? Jesus is Lord. Uzuri ni sijanyeshewa, he. Hizi maflats nazo, sense too many. Acha nioge. Maji inaisha aje na kunanyesha kila siku. Surely. Kuna teksata moja, simu nafaa tu niuze tu. Hadi mzazi, hajali kuna mafuriko. Acha nitafute njeri, nasikia baridi hapa na kuna mtu anaweza nipea joto. Hello. Ukoaje? Niko amazing. Ala, kwani utesi una hii baridi? Mbona niteseke? Weather Fortune uko peke yako? Na yeye amesema niko peke yangu. Oh, uko na kachai hivi. Blanketi inakupea joto eh? Chai gani? Mimi niko na chali yangu. Kama uko na chali yako, mbona sikuoni basi? Niko na chali yangu. Kwani mimi ni nani? Kwani umejisahau? Si wewe ni Mugambi? Leta hiyo simu. Wewe buda. Wewe ni nani? Cheki buda. Woza. Woza, na woza nini? Relax. Oya, acha nikuchungie leo. Jerry, wamekukidnap? Ama unataka shiko na homa na hii baridi? Jerry, ebu scream, nijua wamekukidnap. Jerry, ebu kwanza kaa vizuri. Why? Jerry, ebu scream. Ai. Ebu kiasi nitakukall. We? Nahitaji pombe. We, sawa, acha tulale basi. We, nasi hii maisha ni ngumu. Yani nalala saa moja. Shua, juu ya kusota. Ala, hiyo ni mvua? Hii usingizi inaenda kushika, kushika. Ngoja, hiyo ni mvua. Nguo zangu aki zimenyeshewa wiki mzima, hata zitaanza kunuka bana. We, karibu nguo yangu inyeshewe bana. Very close, very close. Niiba ameacha manzi yake nje tena, acha nimchukulie. Ni mtu wa KPLC? Siwezi acha stima yangu inyeshewe. Usizime stima bana. We, si umeanua nguo, acha nianue stima yangu sasa. Ngoja, ngoja kiasi. Ngoja kidogo. Singoji. Buda hadi sijacharge simu. Simu kwa charger mbio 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 nini ingine, laptop kwa charger mbio mbio, TV kwa charger pia. Birika, hata birika kwa charger mbio mbio. Ebu ngoja, mbona sifikiri? Ama ni charge Infinix, charge generator ya float, stima irudi. Haya, Infinix kwa charger, karibu ni sawa, wapi charger ya wifi? Pasi nayo, pasi kwa charger, remote, hadi remote kwa charger, kila kitu kwa charger, kalki imeisha charge kwa charger. Haya, kila kitu iko kwa charge? Aya, tunaweza relax sasa. Kila kitu ina charge, hata kunaweza nyesha sasa. Tuko ready, hii giza inipati anti-radar. Hata vitu hazija charge, mtu wa KPLC, I hate you.